Seneta wangu na mheshimu sana Kang'ata atangaze msimamo. Kwa sababu tuambia kama una support BBA ama u support. Unajua ni vizuri tu kutoa ile green light. Unasema niko hapa ama niko pale. Hamna haja ukienda kuambia wa Kenya ama mashinani unawaambia ile barua nilisema ni ukweli. Kama ni ukweli alafu do you support or don't you support? Ni vizuri atoe msimamo wake kama ana support BBA ama hata support. Ndio tujue ule ile mrengo yeye yuko kwa sababu nimeona watu ambao wana support William Ruto na wana support BBI. Nimeona watu ambao wana support Uhuru Muigai Kenyatta wana support BBI. So hii si maneno ya wewe uko 2022 na support nani? Hii si ati governor wako atakuwa nani ama mheshimu wako atakuwa nani? Hii ni mtu ambaye ako na Wanjiku, mtu ambaye ako na Mkenya katika roho yake, mtu ambaye anataka pesa ifikie kule mashinani. Huyo ndio yule mtu ambaye anasimama na BBI. Kwa hivyo Wakenya mfungue macho. Fungueni macho muangalie ni kina nani ambao wanataka pesa zikuje mashinani na ni watu wagani ambao hawataki. Hizi porojo zingine za viti kama wanasema wamama watakuwa wengi watakuwa nominated, wamama watajitokeza. Hatutaki nomination. Tutangangana na wanaume na tunamwambia mujipange. Tunakuja kwenye hizo constituencies. Kwa hivyo msiogope. Wamama watasimama na labda wengi watachaguliwa. So we might not even need nominations. Na pia tazile nominations si vile walikuwa wanachagua sijui girlfriends. Sai mambo ni tofauti katika BBI. Mambo ni different. Mama wewe ambao utataka nomination lazima wewe uende usimame. Na watu wakuwe strategic. Zile constituencies ziko mingi. Kama wewe unajua wewe ni mama wa Jubilee, angalia pale watu ni wengi wa ODM, ukisimama pale ukue number 2, labda wewe ndio utakuwa nominated. Sasa hii BBI inataka wajipange. Wale ambao wanajipiga vifua watakuwa mawaziri. Na wao ni members of parliament wa bunge. Utakuwa waziri wapi kama BBI itapitishwa? Kama utakuwa waziri unless wewe utarizani katika kiti yako. Unajua IBC walikuwa na shida na BBI kwa sababu ilikuwa imwaguza. Lakini wakati watu wa kanisa pia wao wenyewe na pia watu ambao walikuwa mlengo mwingine wakasema wanataka consensus. Jambo ambalo lilikuwa ni nzito sana ni hilo la IBC na liliondolewa. Kwa hivyo sijui kwa nini sasa wako na shida na hiyo BBI. Shida najua kwanza walikuwa nayo kwa sababu ya ile kipengee ambayo ilikuwa inawaguza. Maneno ya judiciary pia iliondolewa. Kwa hivyo wale ambao wanasema watu walijipiga kifua kulikuwa na ile consensus na watu walikaa na wakaongea na zile vipengee ambazo hazikuwa za watu wanasikizana zilitolewa. Kwa hivyo IBC ni vizuri wamalize hiyo process. So ni vizuri tujue tunapunguza mzigo katika BBI, hatuongezei pesa. Hatuongezei wafanyikazi, tunapunguza. Kutakuwa na CASs, hatutakuwa na mawaziri, hata wale assistant ministers bado watakuwa wabunge. Kwa hivyo kazi itakuwa ni rahisi sana na BBI. Wakenya tusome, BBI itafika lakini IBC na waomba kwa heshima. Mrelease results za signatures ili tuingie mashinani, ili tuingie katika counties. MCAs wetu sasa BBI tukiambua iko sawa inakuja katika kaunti zenyu, mujipange, ward development fund ikuje na sisi wote tutafaidika.